of anesthesiologist. Lakini kwa kuwa program hiyo imefungwa mwaka jana, tutaendelea na leadership ya SATA ambao ni Society of Anesthesiologists Tanzania. Uzuri wa hii ni kwamba mentors wale ambao walikuwa wanafundisha anesthesia wengi bado wengi walikuwa ni members wa SATA. Kwa hiyo wengi tutakuwa tunaendelea kuona mentors wale wale wakiwa na wanahudhuria kwenye vipindi. Na kama mnavyoona pia tume arrange ratiba ya case presentation. Kwa hiyo leo tutakuwa na Kagondo ndio atakuwa ana present. Wiki ijayo tutakuwa na Manyamanyama. Kwa hiyo na ratiba itaendelea. Hii tumeituma kwa wale watu wa IT, hospital teams ile wote wanayo hii ratiba. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kama mnavyoona vipindi vitaanza kuanzia leo Januari 22 mpaka 2020. Na kipindi cha mwisho kitakuwa Julai 1, 2020. Kwa hiyo kwa kipindi cha miezi 6 ijayo tutakuwa pamoja. Baada ya kusema hayo, ningependa ni wakaribishe sana kwenye kipindi na niweze kushare agenda ya kipindi cha leo. Kwa hiyo agenda yetu leo kuu ni sterilization kama tulivyosema. Lead partner ni Assist International na objective yetu ni sterilization. Kwa hiyo tulipata mapendekezo kwamba kwenye vipindi vya sterilization tujitahidi kutumia Kiswahili kwa kiwango kikubwa ili tuweze ku watu wengi wanaohudhuria session waweze kutuelewa. Kwa hiyo tumejitahidi hata kutafsiri kidogo agenda. Kwa hiyo majadiliano yetu makuu ni kuhusiana na matumizi ya autoclave machine na dry heat oven kwenye utakasishaji wa vifaa, changamoto na faida zake. Kwa hiyo ndo tutakuwa tunajadiliana kwa leo. So kwa Kiingereza ni discussion on steam sterilization and dry heat sterilization, advantages and limitations of both methods. Alafu pia tungependa tu kwa leo, kwa sababu ni kipindi cha kwanza, tungependa tujadiliane kuhusiana na topics za sterilization ambazo tungependa tujifunze baadaye, au ni vitu gani ambao tungependa tuvisikie kwenye vipindi vijavyo vya sterilization. Kwa tutatoa maoni na contributions. Kwa tutaanza na introductions kama kawaida. Alafu tutafuatia na quality improvement presentation ambayo leo inatokea St. Joseph Kagondo, mkoa wa Kagera. Na watakao tuongoza ni Sister Verena ambaye ni registered nursing officer na Diana James, nursing officer also kutoka St. Joseph Kagondo. Baada ya hapo tutakuwa na maswali mafupi kwa presenters, tutaruhusu dakika 5. Then kisha tutafuata mapendekezo ya vipindi vijavyo vya utasishaji. Halafu baadaye tutamaliza na conclusion. Kwa hiyo leo ndo ratiba yetu hiyo, ningependa sana niwakaribishe kwenye kipindi. I would like to welcome you all to our session. Today is sterilization for those who do not understand Swahili. As I said in the beginning, we are going to being alternating between Swahili and English most of the time so that we can target most of our audience to be able to understand what we are speaking. Okay. Baada ya kusema hayo, ningependa ni katika session ya kwanza pia nadhani tujitambulishe. Nadhani sio wengi sana tumejoin. Nianze na St. Joseph Kagondo ambao ndo presenters wa leo. Kama mnaweza mkajitambulisha mloka hapo. Asante. Kwa jina naitwa Sister Verena Rezaura. Naitwa Diana Dennis. Ni Kagondo Hospitali. Na Ken John IT. Disrupsi Buberwa. Sajiko team focal person. Daktari. Anthony Matondo. Somo. Tunashukuru sana St. Joseph. Bado Sister Verena bado hatujaanza, tunajitambulisha kwanza. Tunashukuru kwa kujitambulisha. Tuwakaribishe na wenzetu. KSMC tumewapa nafasi ya kujitambulisha.
alafu tuendelee. Karibuni. Sister Lizzy, unatusikia? Nilikuwa sisikii vizuri. Mimi naitwa Lizzy kutoka CMC. Sawa. Naitwa Angela Anthony kutoka CMC. Mimi naitwa Aurelia Bonifas Munishi kutoka CMC. Tunashukuru sana kwa kujoin kipindi. I hope tutapata contribution zenu leo. Tunaomba na Shirati, waliojoin kutoka Shirati, please tunaomba mjitambulishe. Participants from Shirati, please introduce yourselves. I'm Romy Ronet, I'm a 6th year member. Imelda, I am Shirati. Tunashukuru sana Shirati kwa kuweza kujoin kipindi. We appreciate so much. Tumepata wanafunzi kutoka Netherlands. Yeah, tumepata wanafunzi kutoka Netherlands ambao wapo kwa training. Sawa. Kwa muda na achangizo yote tunaendeleza sana. Tunashukuru sana kwa kujoin, tunawakaribisha. You are warmly welcome to the session. Tarime na bado hamjajitambulisha, tuwakaribishe na nyie. Okay, sawa. Naona Tarime hazijakaa vizuri connection yao. Nadhani tutaendelea sasa na kipindi. Ningependa niwakaribishe St. Joseph ambao ndo watatupresentia leo kuhusiana na steam sterilization pamoja na dry heat sterilization. Sister Verena, tunakukaribisha sana na mwenzako kwa ajili ya presentation. Asante. So kutakatisha kwa njia ya mvuke autoclave na kutakatisha kwa njia ya joto dry heat. Dr. Kelvin. Makeni, naona screen yenu haijaonekana vizuri bado. Lakini kama haijakaa vizuri naweza nikashare huko. Au unaweza ukaiweka ikae vizuri. Niwasaidie kushare kutokea huko. Sasa hivi inaonekana. Tunaona screen. Karibuni. Presenters. Kwa jina naitwa Sister Verena Rosaura. Naitwa Diana Dennis. Somo kutakatisha kwa njia ya mvuke ambayo ni autoclave. Na kutakatisha kwa njia ya joto dry heat oven. Malengo. Lengo la kwanza, eleza maana ya autoclave. Lengo la pili, eleza maana ya dry heat oven. Lengo la tatu, eleza mzunguko wa dry heat oven. Lengo la nne, eleza hatua nne za kutakatisha kwa njia ya mvuke, yani autoclave. Namba tano,
jadili asara za dry Ethiopian. Namba sita, jadili faida na asara za autoclave. Maana autoclave ni chombo kinachotumika kutakatisha vifaa kwa kutumia mvuke kama mnavyoona hapo juu. Dry Ethiopian ni chombo kinachotumika kutakatisha vifaa kwa kutumia joto kali na chenyewe mnakiona hapo. Hatuwasikii Saint Joseph, sijui. Namba tatu, ni eleza mzunguko wa dry heat. Hapa tuna joto, tuna na nyuzi. Nyuzi 180 unatumia dakika 30. Nyuzi 170 unatumia saa moja. Nyuzi 160 unatumia masaa mawili. Nyuzi 150 unatumia masaa mawili na nusu. Nyuzi 140 unatumia masaa matatu. Nyuzi 121 unatumia masaa sita. Yenyewe utatumia muda kulingana na nyuzi ulizoseti. Hatua nne za kutakatisha kwa njia ya mvuke. Ya kwanza, uandaaji wa vifaa, mfano kufunga na kuweka majina. Namba mbili, vifaa kupata mvuke. Namba tatu, kutoa mvuke kwenye vifaa. Namba nne, kukausha vifaa. Uandaaji, unapanga vyombo vilivyofunga fungwa ndani ya mashine. Unawasha mashine. Mvuke unajitengeneza mpaka kufikia joto linalohitajika. Vifaa kupata mvuke. Baada ya joto kufika linalohitajika, pima muda wa mvuke kuchemsha vyombo. Hapa kuna dakika 4, dakika 10 na dakika 30. Itategemea na vifaa unavyopika. Kutoa mvuke. Baada ya mvuke kuchemsha vyombo, fungua koki ili kuruhusu mvuke kutoka nje. Kukausha. Kukausha vyombo kunaanza baada ya kutoa mvuke. Muda wa kukausha unategemea vyombo ulivyofunga. Baada ya muda wa kukausha kufika, mfuniko unaweza kufunguliwa. Sijui mnatusikia? Ndiyo, tunawasikia. Kujadili faida na hasara za kutakatisha kwa njia ya joto na njia ya mvuke. Tutaanza na faida. Faida ya kutakatisha kwa njia ya joto inaweza ikatumika wakati autoclave haifanyi kazi kwa vyombo vya chuma. Ndiyo. Lakini ina hasara zake. Ni vigumu kuitumia kwa matumizi makubwa kama kutakatisha nguo na mipira.
Namba mbili, inatumia muda mrefu na joto kubwa. Namba tatu, inaenda polepole sana vyombo kupata joto. Namba nne, haifai kabisa kwa kutakatisha mipira na vifaa vingine vya plastiki. Namba tano, inatumia umeme mwingi. Faida za kutakatisha kwa njia ya mvuke autoclave. Namba moja, ni rahisi kutakatisha vifaa vingi ambavyo huwezi kuvitakatisha kwenye joto, yani dry heat oven, mfano gozi na gowns. Namba mbili, kutumia mvuke kunaaminika sana kwa kuua vijidudu kama bakteria, ikiwa njia zote zimefuatwa, mfano uandaaji, vifaa kupata joto lenye na zaidi. Namba tatu, kutoa mvuke kukausha kwa kufuata muda. Hii inasaidia kusudi uweze kutakatisha vyombo vyako kwa muda uliopangwa. Muda wa kutakatisha unakuwa mfupi. Namba sita, ni rahisi kuitumia kama tulivyoiona, hata ukiwa na karatasi hivi inakuongoza. Unaweza kuwa unasoma halafu unafungua autoclave yako na kuonyesha namna uanda, baada ya kumaliza kuandaa, kuingiza mvuke, kutoa mvuke halafu na kukausha. Inakuwa rahisi kutumika. Kutakatisha kwa njia ya mvuke kunasaidiwa kuwa kumeanza kutumika miaka mingi iliyopita, tangia mwaka 1879. Na walifikisha kwenye nyuzi 120 degree centigrade au zaidi. Hii walikuwa anasema ni pressure cooker. Waliitumia tangu zamani. Kumbe na sisi mtindo kama huu, tunaamini kwamba watafiti walifanya utafiti, wakaona kwamba ni chombo kizuri ambacho kinaweza kuua bakteria kwa urahisi ukikifuata kama tulivyoeleza. Hitimisho, ni lazima kuwe na kiashiria kuonyesha vyombo vimetakaswa. Kiashiria cha kwanza, kuna kiashiria cha nje ambacho tumezoea kuita hiki. Hapa unaweka, unafunga ndani ya seti. Kinasaidia kuonyesha kama autoclave haifanyi kazi. Hiki ni kizuri zaidi kwa sababu kile cha kwanza kikipata joto tu kinabadilika, lakini hiki kama vyombo vitawa havijatakaswa hakibadiliki. Hapo nikiongezea hapo kiashiria cha nje ambayo ni sterilization tape. Ili kuonyesha muda wa sterilization, unahitaji vyombo vyako ambavyo ulikuwa umeviandaa kama tulivyosema, unakibandika. Sasa unaandika tena juu ni seti gani ambayo umeifunga. Kwa mfano ni sizali ya seti, unaiandika. Imefungwa tarehe gani, unaandika. Itaisha lini, ambayo ni expired date. Tunajua kwamba kuisha kwa sterilization ni muda wa siku saba. Kumbe hapo unakuwa umemaliza kazi yako na vyombo vyako unaviweka kwenye autoclave. Kwa mfano unaviachia nafasi ili mvuke uweze kupenya na kuingia kuzunguka kutakatisha vifaa. Linaweza likatokea jambo jingine ambalo sio wewe, lakini ni kwa ajili ya taifa letu, umeme umekatika.
kwenye autoclave umeme ukikatika inabakia pale pale mpaka hapo tena umeme utakaporudi unawasha mzunguko tena unazunguka kama kawaida ni tofauti na dry heat dry heat umeme ukizima inaanza kupoa ndio maana tumesema ni vigumu kuicontrol ikianza kupoa utaanza upya kuwasha na kuanza kwenye nyuzi ambazo ulikuwa umeseti kwa mfano kama umeseti 180 kwa nusu saa utaanza upya hiki chombo ni rahisi kupoa na kinakuwa uwezo ukacontrol kwa sterilization pamoja na hayo joto lake hata uweke kwenye 170 180 kwa nusu saa kuna bakteria nyingine ambazo aziuawi na joto. Asanteni kwa kutusikiliza mwisho. Tunashukuru sana kwa presentation nzuri. Tunaomba tu wapigie makofi, at least makofi matatu. Moja, mbili, tatu. Tunashukuru sana Sister Verena na Sister Diana James kutoka Kagondo kwa presentation yenu nzuri. Tumejifunza vitu kadhaa kutoka kwenye presentation. Na sasa ningependa kualika kama kuna mtu mwenye maswali. Kama kuna mtu kuna swali angependa kuuliza au angependa kuongezea kwenye kile kilicho presentiwa kuhusiana na steam sterilization, autoclave use pamoja na use ya dry heat oven au kama una swali ambalo ungependa watufafanulie pia na kukaribisha. Labda nianze mimi kuuliza swali la kwanza ambalo limenijia wakati nakusikiliza. Ni vifaa gani hasa viko vinafaa kuwa sterilized kwa kutumia dry heat oven? Sister Verena, kama unaweza ukatueleza, sijui kama ulimention pale. Vifaa ambavyo tumeongelea ni vifaa vile vya chuma tu, vile ambavyo haviwezi kuungua. Kwa mfano tumesema hii dry heat ni vigumu kuweka vyombo vya plastiki. Tunavyoviongelea hapa. Samani Makeni, ningeomba uzoom kidogo tuweze kuona anavyotuonesha. Zoom tu kamera kidogo. Vyombo vya namna hii vyombo vya namna hii ndivyo vinafaa kuingia kwenye dry heat tu. Alafu unapoweka lazima uwe umevifungua ili joto liweze kupenya na kuingia kwenye vyombo viweze kutakatisha unapoingiza kwenye dry heat. Lakini kwenye autoclave unaweza ukasterilize hata vyombo vya plastiki. Kwa mfano sisi tuna madaktari wa mifupa. Tuna vyombo ambavyo tunaita kwa mfano diatomy. Tumemaliza kufanya mgonjwa mmoja baada ya mwingine. Unaweza ukaiweka mle. Tuna tunicate ambazo zinatumika kwa ajili ya mifupa. Tunaweza tukaviweka mle. Lakini tunakuwa tumevitenga na vyombo vingine. Vile vyenye plastiki, diatomy, alafu tunicate, suction tube, alafu hivyo vya plastiki. Tunatumia muda wa dakika 10. Tunaseti autoclave yetu kwa dakika 10. Inakuwa tunajua kwamba hapo vinakuwa vimeshakuwa tayari. Atuviunganishi na hivi vyombo vya kawaida au nguo. Asante sana, nashukuru.
Asante. Nashukuru sana. Sijui kama kuna mwingine yoyote ambaye ana swali au ana comment. Kama kuna mtu yoyote angependa kuongezea au kuchangia. Team kutokea Shirati, sijui kama mna comment yoyote kuhusiana na presentation. Hata ukisema tu ilikuwa presentation nzuri au ilikuwa na mapungufu haya, pia nadhani inaweza ikasaidia majadiliano. Mimi nina swali kidogo. Nilikuwa nauliza vyombo vya chuma vinatumika kwa dakika ngapi? Maki umesema vya plastiki vya dakika 10. Hasa vya chuma vinatumika kwa dakika ngapi? Hilo tu. Tumeongea kuwa kwenye dry heat wewe mwenyewe utaseti kufuatana na muda unaoupenda. Kama ni nyuzi 180 unaoseti kwa nusu saa. Kama ni 170 unaseti kwa saa moja na kuendelea kama tulivyoonyesha kwenye mzunguko wa dry. Ila kumbuka kwamba hivyo vifaa unapoviweka hakikisha umeviweka umevifungua kusudi moto uweze kupenya kwa urahisi. Alafu kumbuka kwamba hii dry moto wake unaenda polepole na ndio maana unakuta nyuzi ziko juu ili kusudi vyombo viweze kutakatisha na kuua vijidudu vile ambavyo nataka kuua. Sijui nimekujibu. Asante sana Sister Verena kwa response nzuri. Aliuliza swali kutoka Shirati, sijui umeridhika na hilo jibu au kuna kingine ulikuwa unataka kuelezea? Nimeridhika, asante, nishukuru. Asante sana. Sijui kama kuna mwingine mwenye swali. Nakaribisha maswali ili tuweze kupata at least vitu vya kujadiliana. Kama kwa sasa hivi swali bado halijakujia, unaweza ukaendelea kufikiria alafu ukaliandika ukatuma kwenye chat. Ukampa mtu wako wa IT akalituma kwenye chat alafu tutajadili. Sawa. Okay, sasa tungependa tuende kwenye phase yetu, sehemu yetu ya pili ya kipindi ambayo ilikuwa ni tunataka tupate mapendekezo kuhusiana na vitu ambavyo mngependa tujadili wakati wa sessions zijazo za sterilization. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ana topic fulani ambayo angependa kushauri kama ingekuwa nzuri kama tuke review hii topic kungeidiscuss wakati wa vipindi vya sterilization, namkaribisha sasa aweze kutupa maoni kwa sababu mkiweza kuchangia ndio itaguide jinsi gani tunaorganize vipindi vijavyo. Labda nianze na Kagondo ambao ametupresentia leo. Sijui mnaonaje? Ningependekeza ni area zipi kwenye sterilization tujifunze kwenye vipindi vijavyo. St. Joseph mnachangia? Kama sio mnachangia, hatuwasikii. Nianza kuchangia dokta. Aha, okay. Sawa, karibu. Hii topic imeleta utata mkubwa hasa wakati wa decontamination. Tumekosa mahali pa kufuatiliaji moja. Halafu tumekosa barua ya kutuonyesha kwamba decontamination ambayo tulijifunza iko sawasawa na tuendelee. Sasa hata kama ni kufundisha au kuendelea kufanya kazi
ndani ya hospitali tuna sita, sijui tufanyeje. Sawa kabisa, nashukuru. Hata nadhani hata mwaka jana tulijadili hichi kwenye kipindi cha mwisho. Ni kweli decontamination kwa kutumia chlorine kama ilivyofundishwa kwenye SPECT ni kwamba sio nzuri, na evidence inaonyesha kwamba inasababisha kuharibika kwa vifaa vile ambavyo vina vya upasuaji ukitumia sodium hypochlorite solution. Kwa hiyo kilichokuwa kimependekezwa ni matumizi ya soap water kwenye decontaminate vifaa. Sasa tangu mwaka jana, nakumbuka kama mnakumbuka kwenye kipindi cha April mwaka jana cha ECHO, tulikuwa na mwakilishi wa kutoka Wizara ya Afya kitoa kitengo cha infection prevention and control, na alifundisha, alielezea mwenyewe kama mnakumbuka kwamba guideline ya zamani ambayo ilikuwa inaonesha chlorine, hata wao wame disprove na wanatengeneza guideline mpya ambayo itakuwa ina discourage matumizi ya chlorine, lakini ina encourage matumizi ya soap water kwenye manual cleaning ya vifaa. Since that time tumekuwa tukifuatilia kutoka kwa yule mtu wa wizara kwamba hiyo guideline imetoka, lakini tulichokuwa tumekipata kama response ni kwamba kuna mabadiliko mengi yanatakiwa yafanyike kwenye guideline ile ya infection prevention and control. Kwa hiyo wameona wafanye kwanza revision ya guideline nzima, wafanye mabadiliko yote wanayotaka kufanya kabla hawaja release guideline mpya, na hii ilikuwa tangu mwaka jana mwezi wa 4. Kwa hiyo paka mwezi huu hatujapata pia update kwamba wameirelease ile guideline, lakini tutaendelea kufuatilia. Ingawa waliconfirm, at least kwa mdomo waliconfirm, ingawa guideline bado haijatoka. Kwa hiyo ndo changamoto iliyopo. Nafikiri ni kweli ni changamoto, lakini tutaendelea kuifuatilia. Nashukuru sana kwa hilo. Sawa. KSMC, sijui mnataka kuchangia, labda mnaweza mkatupa suggestion ya mawazo ya vitu ambavyo tunaweza tukajifunza ni vipindi vijavyo. Tangia, nilikuwa naomba kwa vile amefundisha kuhusu dry heat pamoja na oven, labda angefundisha, naona kama ni viko kama vitu kama topic mbili tofauti kidogo. Angeelezea labda upande wa oven, aielezee mpaka mwisho. Wakati mwingine akifundisha ni autoclave, aelezee autoclave mpaka mwisho. Aha, sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo unahisi kwa unasema kwamba dry heat sterilization. Alafu kitu kingine pia nimekuwa na wasiwasi na hiyo heat oven, dry heat oven. Kwa sababu unaona kama ni ndogo, alafu sijasikia kwa mfano kama hizi meto, sema kama vifaa kama ni vikubwa, kila kioven ni kidogo sana. Sijui mnafanyaje wakati kama autoclave haifanyi kazi, mnafanyaje? Na pia kuna wasiwasi wa wakati mwingine umeme kukatika, kama mlivyosema, kama ni autoclave process itakuja kuendelea, mtakuja kuendeleza pale ambapo ilikuwa imeishia. Umeme ukirudi mnaanzia pale ilipokuwa imeishia, inaendelea na process. Lakini kunakuwa na wasiwasi pia, unaweza uje mdogo ni mdogo, umeme urudi ni mdogo, kiasi kwamba kutakuwa na wasiwasi, je, wale bakteria, tuseme kama ni spora foni bakteria, je, watakufa? Asa kama utakumbuka Dr. Kevin na wale walio kuwepo last year, kulielezea mambo ya kuchukua culture and sensitivity kwa upande wa vifaa kama hivyo. Je, wao wanaweza wanafanya vitu kama hivyo kwa uhakika zaidi? Ya kwangu ni hayo tu. Labda kama kutakuwa na mengine baadaye tutaendelea kushirikishana. Asante sana so Sister Liz. Maswali nadhani ni mazuri sana. Umeuliza, ni contribution nzuri. Joseph Kagondo, labda kama mna response, ningependa kuelezea kwenye maswali, karibuni. Naona kwamba amefuata kwa mrorongo sana, ila ataenda na nikumbusha polepole. Sawa, tumefundisha dry heat na autoclave kwa haraka haraka. Hii tumeifuata kutokana na seminar mbalimbali ambazo tulikuwa tumepata.
na ndio maana tumesema ufuatiliaji wa karibu ungekuwepo, haya yote yangekuwa na nyinyi mungekuwa mmepata ni kinini kinachoendelea, kwa sababu ndio reference tosha ambayo na sisi tumepata. Ila hicho kifaa cha autoclave ulichokisema ni kidogo, hiyo inategemea na hospitali kadiri nyinyi mnavyo mlivyo na matumizi yenu. Sisi hapa tumetumia hicho kwa sababu ndicho tumepata zawadi cha mwisho cha self surgery. Ila kuna tuna autoclave kubwa ambayo inachukua makontena makubwa ya nguo na nini na nini. Alafu tuna autoclave nyingine ambayo ni kubwa zaidi tena. Sasa hii ni ya tatu. Kumbe sisi hatuna shida mno kwamba labda tutaweka vifaa vikubwa na tunaona kwamba vifaa vyetu huwa vinaingia. Kwa mfano hakuna vifaa vikubwa kama vile vifaa vya mifupa. Unakuta vifaa vya mifupa ni virefu, ni vikubwa, basi tunaweza kuviingiza kwenye autoclave kufuatana na urefu na ukubwa wa chombo. Sasa hiyo dry it na yenyewe inategemea kama hamna umeme, kama wao samani, kama hamna autoclave mnaweza mkatumia dry it, lakini muwe waangalifu kwa sababu vyombo vyenu vyote sijui kama vinatakatishwa. Sijui nimejibu. Na nadhani umejibu kwa sehemu fulani. Nakumbuka kuna swali ambalo ameuliza kwamba dry heat oven inaonekana ni ndogo, na kama kwa mfano autoclave kiharibika. Nadhani umejibu kwa umeelezea kwamba mnazo autoclave mashine kadhaa, kwa hiyo kama moja ikiharibika mna option nyingine. Nadhani inajielezea at least vizuri. Nashukuru kwa response. Sijui kama Sister Liz ulikuwa na kitu kingine unataka kuuliza au kuna kitu hakijatajwa. Sister pamoja na Dr. Kelvin. Hapo pia amesema uwe mwangalifu. Unaona eh? Ambapo sasa kwenye uangalifu huo ndo pale mtu unapokuwa na wasiwasi na kifaa, unachukua kitu ambacho wanaita culture and sensitivity kwenye vifaa. Kwa sababu ukisema kwamba ni kuwa mwangalifu, vile vifaa vikienda kutumika, patient anaweza apate sepsis. Sisi tumeelezea kwamba hiyo ni tofauti ya hospitali na hospitali. Sisi tunatumia vifaa vya control. Kwa mfano, hii sterilization tape tunaibandika kwenye vifaa. Alafu tuna sterilization control ambayo tunaiweka ndani. Hii na control autoclave kabisa. Kumbe kama tukikuta kwamba hiki kifungo kimevunjika vunjika, tunajua kwamba sterilization yetu ni safi. Pamoja na kuwa umeme unaweza ukakatika, lakini sterilization tape imeshabadilika. Hii ndio tahadhari niliyosema. Umeme unaweza ukakatika, lakini mvuke ulikuwa umeanza kuingia, hiki kikabadilika. Lakini sterilization haitatake place. Kumbe ukiwa na control, hiki ndicho kitufe cha mwisho cha control. Sasa nyinyi kama mnaweza, fanyeni kacha kama hamna hiki. Lakini na chenyewe hicho ni kipimo kizuri, tukikipikia tunaweza tukakifanya. Asante. Asante sana Sister Verena. So tunaendelea nadhani. Kuna mtu mwingine mwenye swali? Comment. Kumbuka tunakusanya maoni kuhusiana na vitu ambavyo tungependa tujifunze, areas zenye umuhimu kwenye usafishaji wa vifaa ambazo mngependa tuzijadili kwa pamoja, au area ambazo ni changamoto ili tuweze kuzishejo kwenye vipindi vijavyo. Sijui Tarime, mnatusikia vizuri? Participants kutoka Tarime, mnatusikia vizuri tunavyoendelea na majadiliano? Tulikuwa tunataka na nyie mtupe maoni yenu kuhusiana na hichi. Vipindi vijavyo mngependa tujadili nini?
Okay, sawa. Kwa mwingine yoyote ambaye atapenda kuchangia? Sawa, basi tu au tuifanye iwe homework sasa. Tukafikiria alafu tukusanye maoni alafu next time tuje tujadiliane hapa. Ni sawa ikiwa ni homework kwa sababu naona kila mtu ukiuliza ni ipo kimya. Unajua kimya nayo ni jibu, lakini sasa wengine kwa ujumla tunaweza kusema tuachie homework ili tukutane Jumatano ijayo, tutakuwa tutatoa out nini kipi to discuss kwa kipindi kijacho. Sawa, nashukuru sana kwa contribution nzuri. Okay, tunaweza tukasema ni homework kwamba sasa tuka at least tuangalie kwa cases ambazo tunaweza tuka present. Inaweza ikawa ni kitu chochote. Hata kama ni kuna improvement ambayo mmeifanya kwa jinsi ambavyo mnafanya sterilization katika kituo chenu, mnaweza mka present tukashare na vituo vingine wakapata benefits ambazo nyie mmepata. Kwa hiyo ningependa labda tufikirie hicho kitu. Alafu next time tukija, nadhani sio hata next time, nadhani nitakuwa na wafuatilia na wauliza baadhi ya wale sterilization team kwenye hospitals ili mnipe comment ili tuweze kuandaa vipindi vinavyokuja. Kwa sababu kama mnavyojua zile courses aspect tumezifanya na tumezirudia mara nyingi vile vilivyofundishwa kwenye courses aspect. Na tungependa pia tu share au tuwe tuna present kwenye vipindi at least vitu tofauti tofauti kidogo na vile ambavyo tumekuwa tukive present mwaka jana. Kwa hiyo presentation zetu hata kama ni success story au hata kama ni improvement kwenye kitu fulani mnachofanya kwenye ambacho kinahusiana na sterilization, pia tunaweza tuka present hapa kwenye vipindi vya Echo. So tuvifikirie tu from time to time, nadhani nitakuwa na tafuta surgical teams ili tu muweze kunipa hiyo feedback. Naona Shirati wamenyosha mkono. Sijui kulikuwa kuna comment. Nilikuwa nauliza kwa presenter kutoka kwa sister kwamba hivi kwa zile hospitali ambazo hazina umeme wenyewe wanafanyaje sterilization? Kwa upande wa sterilization, kwa vile vituo ambavyo havina umeme, how do they sterilize their equipment? Asante. Mimi nafikiri hilo tulirudishe kwenu kwa sababu hatujui wanafanyaje. Asante. Sidhani kama kuna kituo hapa ambacho hawana umeme. Nadhani labda tunaweza na experience wanafanya. Sijui kama kituo ambacho hakina umeme watakuwa wanafanya surgeries. Sina uhakika. Kwa hilo swali la lililoulizwa la kwamba vituo ambavyo havina umeme, wakati tunafanya mentorship list, kuna baadhi ya vituo tulikuta havina umeme. Wanatumia jiko la gesi kwa kutumia ile autoclave, autoclave vidogo, wanatumia jiko la gesi. Asante. Kwa hiyo wana Dr. Ladislaus, kwa hiyo wanatumia jiko la gesi kuviheat au kunakuwa na kama pressure cooker wanatumia? Sterilize, wanatumia jiko la gesi. Kuna jiko la gesi iko kama pressure cooker. Okay. Sawa, sawa. Nashukuru sana. Asante. Asante sana kwa clarification, nimekuelewa. Sijui aliuliza swali. Sawa. Sijui kuna maoni mengine, naona leo kidogo tupo kimya. Kama kuna maoni mengine ambayo tunaweza tuka changia au comment kuhusiana na vipindi vya sterilization au maoni yote ambayo unakuwa nayo ambayo tunaweza tuka improve hivi vipindi vijavyo. Sawa, Kagondo, karibuni. Asante.
Mimi nilikuwa na wasiwasi kwa sababu unakuta ni wachache ambao wanahudhuria hivi vipindi. Kwa mfano kama hospitali nyingine ambazo haziwezi kutumia eko. Je, watapataje ili mwendelezo wa sterilization kwa mfano watajuaje? Sawa. Kwa hiyo sisi kama unavyojua sisi tumefocus kwenye hizi hospitali 10. Tano ziko Kagera ambayo ni Manyamanyama, Musoma, Shirati, Tarime pamoja na Nyerere. Na kwa Kagera ni Bukoba, hospitali ya rufaa ya mkoa, St. Joseph Kagondo pamoja na Nyamiaga, Nkwenda na Biaramlo District Hospital. Kwa hiyo hizo hospitali zote unatakiwa wajoin, lakini kusema kweli tunapata changamoto kwao, tunaona wengi hawajoin. Kwa mfano hata ukiangalia leo, ingawa tumesisitiza na kutangaza, tumeona ni St. Joseph, Tarime, Biaramlo na Manyamanyama ndo wamejoin watano. Zile hospitali zingine zote tano wote hatujawaona kwenye session leo. Kwa hiyo ni changamoto na tunajitahidi sana namna ya kuhamasisha wahudhurie. Sometimes labda kunakuwa na emergency kazini, wengine wanashindwa kujoin, lakini tunajitahidi. Ila tulichofanya, kwa mfano hata hii session inayoendelea sasa hivi, tunairekodi. Na tumeamua kufungua channel ya YouTube. Kwa hiyo kwa mwaka huu mzima tutakuwa na channel ya YouTube ambayo kila baada ya kipindi session hii ambayo tumeifanya hapa na kuirekodi, tutakuwa tunaiupload kwenye ile channel ya YouTube. Kwa hiyo wale wenye smartphones wanaweza wakaenda kwenye YouTube wakaiangalia hii session hata kama walikuwa busy wakashindwa kujoin kipindi. Kwa hiyo hicho ndo tumeona tufanye kwa mwaka huu, lakini pia tu still kuhamasisha wale ambao wako kule kwenye vituo wa join vipindi. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba tutakuwa na hiyo channel, tutakuwa tunarekodi kila kipindi. Kwa mfano hichi kipindi kilivyoisha tunakirekodi na tutakuwa tunakiupload kwenye hiyo channel yetu ya YouTube. Sio nimejibu swali lako Sister Verena au una swali lingine? Ndio, nimekuelewa daktari. Sawa, nashukuru. Kuna swali naona sio Shirati. Mimi nilikuwa nachangia tu hapo kwa maana kwamba watu ambao wamebanwa na kazi nyingi, kuna aina mbili. Kwa download na kuupload kuangalia kwenye YouTube, alafu pili unaweza kwa madata kwa maeneo husika, unaweza mkawasaidia wale wenye smartphone wakawa wanaingia na wanatumia application ya Zoom, alafu mnawapa code number popote pale alipo, hata akiwa bado yuko theater, akipata ule muda anaweza akawa amejoin, akawa anapata kutumia sauti sio kwa kupitia video. Kwa hiyo inakuwa inamsaidia mtu kujua nini kinachoendelea kwenye kipindi. Sawa, nashukuru sana Brighton kwa maoni. Nadhani pia ni maoni mazuri. Kwa hiyo nadhani pia inaweza ikafaa. Lakini on top of that, pia ukiwa na YouTube channel ambayo kila ukisha upload video unatuma link, nadhani hiyo ni nzuri pia zaidi. Mtu yote anaweza kaiona. Na tutakuwa tunafanya hivyo kila baada ya kipindi, tunatuma ile link ya video kwenye magroup ya WhatsApp au kwenye namba za WhatsApp ili wale ambao hawakuona waweze kuona. Sio kama kuna swali lingine tena kabla tujamaliza. Sawa, basi kama hamna swali, ningependa tuishie tu session yetu leo kwa hapo. Ingawa tulikuwa na dakika 20 zimebaki, lakini tutaishia hapo kwa sababu tumediscuss tulichokuwa nataka kudiscuss leo. Lakini tukumbuke kwamba zile tuendelee kufikiria vitu ambavyo tungependa kupresent kwa wenzetu, kushare na wenzetu kuhusiana na sterilization status iliyoko kwenye kituo chako. Ni una share na wengine ili tupate majadiliano na tupate kitu cha kujifunza. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kitu chochote kama nilivyosema tangia mwanzo, either success story, kuna kitu mnakifanya, au ni SOPs, standard operating procedure mnazozifollow wakati mnafanya shughuli zenu. Mnaweza mkaandaa presentation tukashare na tukapata kitu cha kujifunza. Kwa hiyo tuendelee kufikiria kwenye hizo areas ili vipindi vijavyo tupate vitu vya kujadiliana. Baada ya kusema hiyo, napenda niwashukuru wote ambao mmetoa muda wenu kujoin kipindi cha leo. Niwaombe sana pia tujoin katika vipindi vya sterilization vinavyofuata. Kipindi kijacho cha sterilization kitakuwa ni Februari 19.
Kwa hiyo tarehe 19 Februari ndo tutakuwa na kipindi chetu kijacho cha sterilization. Ni kama mwezi mmoja kutoka sasa hivi. Kwa hiyo tuna mwezi mzima hapo wa kuendelea kufikiria cases na vitu ambavyo tunaweza tuka present kwa wenzetu. Wiki ijayo tutakuwa na kipindi cha anesthesia, mentoring session ya anesthesia. Na hospitali itakao present itakuwa ni Manyamanyama. Kwa hiyo baada ya hapo ni washukuru sana, tutaonana wiki ijayo. Nashukuru sana kwa kujoin kipindi. Asante. Thank you.